walilia sana. Wale watu wote walikuwa hapo, hata mimi nikasikia machozi. Lakini nikashukuru Mungu ni kwa sababu niliona jambo lingine ambayo sikuwa nimetarajia nilitokea namna hiyo. Unajua kuna kule kitu unawaza vile kunaweza kuwa na kufika vile kesho asubuhi kutakuwa. Niliona jambo la ajabu. Nikaona watu wako na upendo mwingi, majirani, marafiki, wengine tulikuwa tumesoma nao, wamekuja na wameingia mahali pale. Kuna grupu sahihi na zingine ziko kwa WhatsApp na vitu kama hizo. Sasa nilikuta ni wamepigania, kuna wale watu tulikuwa tumesoma nao kama kule Wanjohi, nikakuta wako huku wamewakilishwa. Wale watu wa area kwetu Malewa nao wako na WhatsApp yao. Wow. Nao yani wameningojea mahali pale. Familia nao wako na yao, na nikakuta ni wamezingira mahali pale. So niona jambo la ajabu sana. Jana yangu ya miaka 31 ilichukua dakika 5 kupanga. Dakika 5, 5 minutes kupanga. Sababu ya pesa kidogo ambaye nadhani hata hatugefikisha kila mtu 50,000. Na hiyo dakika 5 imeniharibia miaka 31 uamuzi. Na kwa sahi nataka nikuhubiria hawa jamaa na kuwaelekeza ya kwamba wasikubali kwenda kusoma na kitabu yao, wasome na yangu. Miaka 31 na kile kinasababisha ni dakika 5. Sasa compare uamuzi anaenda kuamua na dakika 5, angalie sana. For over 31 years, Samuel Kahiga called the Kenya prisons home. But not now. The 56-year-old lived more than half of his life inside a cage in different correctional facilities in the country. In these facilities, men do time, and as the world they left behind moved on, his remained still. We joined him at his sister's home in Olkalau as he began his new journey. Kwa jina ni Samuel Kahiga, na babangu anaitwa Gadiro, na nimeokoka. Yesu ni Bwana. Amen. Mwokozi wangu. Mimi nilizaliwa katika kaunti ya Nyandarua. Nimezaliwa sehemu inaitwa Malewa, na Malewa iko katika Kipipiri constituency. Na hapo ndio nilizaliwa na wazazi wangu, baba kitwa Joel Gadiro na mama kitwa Ruso Waboi, wale ambao wameaga nikiwa gerezani. Na ninashukuru ni kwa sababu kani walinilea mzuri. Na nikazaliwa na dada zangu wengine 4. Na tumelewa katika hali ya Ukristo. Nilikuwa Mkatoliki, mama pia alikuwa Mkatoliki, baba alikuwa Mkatoliki. Hivyo katika kukuzwa kwetu nimekuwa na ule upendo wa wazazi na katika maadili mazuri ya kikanisa. Baada ya kumaliza form 4 nilisoma tu katika hali ya kusoma nikiwa mtu mzuri na nikiwa ni mtu anafuata maadili ya kikanisa. Na nikamaliza 1985 na siku haso. Wengine wanaweza kusema ni wana haso, lakini mimi siku haso sababu my dad loved me. Na nilikuwa na baba yangu mdogo na alikuwa anafanya kule Kisumu. Na kule Kisumu yeye alikuwa ni dereva wa magari ya transport. So aliniita pande hiyo na nikaenda, na huko nikaajiriwa mahali alikuwa ameoa. Kuna huyo mzee alikuwa ni mzee tajiri na alikuwa na scrapmeto yake. So aliniajiri pale na nikaa tunasaidiana. Na katika hali hiyo ya kuwa mahali pale nikawa nimeanza kuunganika na wajamaa. Ninaona watu wanakuja wanapima chuma. Ndio mzee alikuwa anauza scrapmeto na spare parts components za second hand. Hivyo niliingiana na watu na nikaona hii pesa ya chuma ilikuwa ni pesa ya haraka haraka, sababu leo unaweza kwenda uangukie elfu zako kadhaa. Na nikatamani wale watu.
Kisha nikiwa tu hapo nilikuwa na kasaidi haso kuuza supu mahali hapo sokoni. Yeah. Na nikiwa pale tukaigiana sana na watu. Naona watu wanakuja wanaitisha mkate, wanakunywa na supu ama wanakunywa na hiyo nyama ya kuchemsha. Dakika ya mwisho hawa watu tukawa tumeigiana kiwango cha kwamba hawangenificha mambo yao. Siku moja wakakuja wakaniambia, leo tumekuja lakini leo hatujakuja kukula, na kama tutakula tuandike deni. Leo tumekuja sababu tuna shida ya shilingi 800. Sasa 800 kwangu mimi nilikuwa naona kidogo, sababu kule kwa chuma ninapata pesa, hapa tena ninapata pesa. Yeah. Kaambia shilingi 800 hiyo hiyo mtapata. Wakaniambia hii tutakurudishia. Sasa nikawaambia 800 nitawapea, lakini ikirudi irudi na 1,100, ikuwe 1,150. Na wakakubali. Lakini wakaniambia hata inaweza kuja zaidi kama wewe unaweza kubali tuende pamoja. Yeah. Sasa wakaniambia baada ukoje hii 700 ya juu. Si tuende, yani hii si ile tunaenda kupata mahali pale, sababu tunaenda kupata pesa mingi. Tugawane tukiwa vile tuko. Walikuwa 5. Sasa mimi niwe mtu wa 6. Na nikaona na kweli, sababu ni pesa ninatafuta. Si inaweza kukana na hawa watu. Sababu vile wamenielezea, wamenielezea tu kwa kitu. Tuliongea kitu kama dakika 5, akanieleza hii ni kitu yani kwenda kuchukua tu na kutoka. Na nikakubaliana nao haraka haraka. Hata siku hiyo in fact tulifunga mapema sana. Hata ile supu ilikuwa imebaki. Sikumbuki mzuri, lakini naona kama tulimwaga. Tulimwaga hiyo supu. Sababu sasa nimeona pesa ninatafuta hapa na pale sasa inakuja yani hata maradufu. Nikasema wacha niende huko. Sasa kuungana nao tukaenda. Bahati mbaya ama bahati mzuri. Wakati tunaingia kwa boma hiyo ya Muhindi, tunakutana naye akitoka msikitini. Kubi alitoka mapema, akakuja akachukua pesa akapeleka msikitini. Sasa ni kurudi anarudi. Hebu tuelezee Kahiga, unasema uliambiwa tu ni kazi ya haraka. Niliambiwa ni kazi ya haraka. Na kutoka. Ulikuwa unajua ni kazi gani unaenda kufanya? Sasa baada ya unajua sasa tayari wameharibu akili yangu, sababu nimeona pesa kwa wingi. Na sababu hii pesa ndio ninatafuta, na hiyo ni ya kwenda kuchukua tu. Si ni haraka. So hata umemention Mhindi, ukiingia kwa nyumba ya Mhindi huko unajua ni nini mnaenda kuchukua? Nilijua hata tukitoka pale, in fact zinasema nilijua. Sababu wakati aliniambia wewe hata hutaingia ndani. Si ndio tutaingia ndani, wewe utabaki kwa gari. Sasa nilijua ni mahali pale si mahali pazuri, na niliwauliza, ni mahali inaenda kufanyika wizi? Akasema ni wizi, lakini ni kama kuchukua tu, sababu mwenye anatupea kazi si mtu wa ndani huko. Sivyo, ni kama kwenda kuchukua pesa na kufanya nini? Na huyu mwenye yani anatuwapea kazi yako hapa tu. Kaniambia hii ni kazi rahisi tu. Ni kwenda kuchukua, ni waonyeshe mahali ziko mchukue na mtoke. Mimi muache mmenifunga huku. Alafu mimi share yangu nitakuja kuchukua siku yake. Sasa unaona hiyo, nikasikia ni kitu rahisi tu, hata mimi nikakubaliana naye. Ilikuwa ni inside job. Inside job. Sasa nikakubaliana naye. Na ndio tukaenda. Na ni kweli tulienda tukakutana na hao watu wote, na tukakutana na Muhindi akirudi. Sasa mambo ikawa imeharibikia hapo. Sababu tumekutana, yeye kufika na sisi tumefika. Sasa unajua ni confrontation ya hapa nje. Muhindi hajui hawa ni akina nani. Hatutaki yani aingie ndani ya nyumba ili apige simu. Hatutaki apige nduru. Sasa ni sira kazi zianze hapo. Ni kazi ilikuwa imepangwa, lakini sasa imepanguka na inapangwa sasa kulingana na hali vile hivyo dakika hiyo. Sasa ni kukamata Muhindi kwanza, kumfungulisha nyumba, gari kunyang'anywa kifungua, yani gari ipinduliwe, yani tukichomoka sana ni kuchomoka naye kabisa. Sasa tukaanza kuransack ndani ya nyumba. Tukatafuta hakuna kitu kilipatikana. In fact hata kama kulitoka pesa ni pesa kidogo sana, ambaye hata haingeweza kuweka hiyo magari mafuta ikupeleka mahali tulikuwa tunataka kwenda naye. Tukabeba yeye na tukabeba sasa gari, na kulikuwa na vitu kama TV, hizi decoder. Tukabeba. Sasa akili imekuja. Unaona hatukuwa tunaenda kuchukua pesa na tuende mbali. Tulikuwa tunachukua pesa tuende kwa nyumba yetu hapo Kisumu. Sasa hii gari hatuwezi kaa naye Kisumu. Akili imetuambia tuchukue hii gari, ilikuwa personal, kagari kadogo kasaruni. Tuchukue hii gari tuende naye, sababu tumekosa kitu. Na sababu kulikuwa na link ya kutoka pande hii kupeleka Uganda. Kuna mtu alikuwa ananuanga pande ile. Na mmoja wetu alikuwa anajua ni hiyo link. Gari yenye imebiwa Kenya inauzwa Uganda. Inauzwa pande ile. Sasa akasema hii gari hatutaiacha, hii gari ni gari mzuri kwa Mazda. Tutaenda naye, kuna mahali tunaweza kwenda kuificha. Alafu nyinyi murudi
upande wa Kisumu. Mimi nibaki naye pande hiyo sababu yeye alikuwa ni mtu wa Bungoma. Tumwachie huko Bungoma. Yeah. Yaani yeye avukishe. Alafu akivukisha akiuza atuletee pesa yetu. Na sisi tukakubaliana namna hiyo. Sasa tukashika njia mpaka Bungoma. Tukafika Bungoma. Vitu yetu tukaacha ikiwa tukaona iko sawa. Na tukakubaliana sasa wewe ubaki. The following day sisi tukarudi Kisumu, yeye akabaki huko. Sasa tukiwa huko Kisumu, yeye anapiga simu anasema bado sijavuka pande ile, bado sijavuka pande ile, lakini hakumaliza siku 3. Siku ya 4 unajua sasa sababu hatukupata pesa na kule yani hakuna kazi nyingine anafanya, sasa ni hiyo transaction ya hiyo gari. Akatoka na hiyo gari. Hiyo gari haina stickers sababu tulikuwa tumetoa. Hiyo gari haina number plate. Zile zake original. Zile sasa zimewekwa ni handwritten. Na akatoka naye na akaanza kufanya kama ni matatu anafanya naye mahali pale. Sasa siku ya kwanza akafanya, ya pili, ya 3, ya 4 polisi wakawa suspicious. Wakamsimamisha. Wakamuuliza habari boss, mzuri sana. Nini. Unajua hasa polisi nao ni watu. Anaangalia gari hii kwanza haina sticker, wanaangalia tu hiyo gari, naangalia ndani. Namuuliza na hii gari tunaona inafanya hapa hali yake namna gani? Na kwa nini tunaona hii taa pande hii haiwaki? Sasa wanataka atoke ndani. Sasa wakati alitoka ndani, wewe unajua na yeye anasema hiyo gari iko sawa. Akaambiwa hii taa haiwaki. Yeye anangangana inawaka. Akaambiwa kuja uone haiwaki. Yeye akatoka. Kutoka askari akachukua kifunguo. Akamwambia hii gari tunaisuspect ni ya kuibiwa. Na kuanzia dakika hii ndio uko under arrest. Sababu kumbe kio ilikuwa na number plate original. Na hatukuwa tumeona. Na ile inaridi kwa kio ndio original, ile inaridi pale ni fake. Sasa mambo ikaharibikia hapo. Amekamatwa, gari imeenda polisi na wakaanza sasa kusirculate yani information. Kukapatikana Kisumu kuna gari iliibiwa juzi. Na sasa wale watu wakaitwa wale wa Kisumu wakuja wakague gari kama ni yao. Yeah. Sasa huyu naye ile kazi amebaki naye ni ya kutuongozania. In fact niseme mimi nilikuwa mtu wa ngapi? Mtu wa 3. Kukamatwa. Na unajua sasa yeye amekamatwa na hajapeana ripoti yoyote ya kwamba yani yeye amekamatwa ili kila mtu apate njia ya kujificha. Jioni moja tu nikiwa nimeenda kwa mmoja wetu ambaye alikuwa katika huo wizi kumuuliza kama kuna ripoti yoyote sababu hapo ndio kulikuwa na link. Mimi nilistukia polisi wameingia ndani ya nyumba. Sababu yani ndugu ya huyu brother, huyo jamaa tulikuwa na yeye, naye ni mtu alinajuana na polisi. Hivyo yeye aliambiwa ndugu yako alikuwa katika huu wizi. Na ndio huyu ndugu yako yani tusimweke ndani, itabidi wale wengine wote utusaidie kukamata wale wengine wote. Sasa mimi nimeenda huko nikauliza huyu jamaa. Na sababu ni mahali tumezoea kwenda. Yeah. Nikaambiwa huyu nimemtuma mahali fulani, wewe mngojee kidogo. Nafikiri niliwekewa chai. Hiyo chai hata sikuionja. Sababu yeye alinipa chai na akatoka nje. Na sababu sina chuku yoyote ni kakaa nikakojea. Tukiongea tu nikasikia ni polisi wameingia. Ni kunichukua. Hakuna njia nyingine. Na mambo ikaanzia hapo sasa. Ulikuwa na miaka ngapi? Wakati huo nilikuwa na miaka 26. Ulikuwa na familia? Sikuwa na familia. Bado raha ilikuwa ni mingi. Sasa nikapelekwa polisi. Kupelekwa polisi. Nikaenda nikakuta huyo mwenzangu na kesho yake wakaenda wakaleta wengine 2. Sasa tukastakiwa kesi tulikuwa watu 4. Sababu 5 alikubali kwenda upande wa Crown Witness. Wakakuwa state witness. Sasa tukastakiwa tukiwa watu 4. Tukafanya kesi. Kesi tulianza mwezi wa 9. Tukafanya kesi kitu miezi 6. Sababu tulikuwa nimekamatwa 81 mwezi wa 8. 91 mwezi wa 8. Na kesi ikakuja kuisha 92 mwezi wa 3 tarehe 9 ndio nikahukumiwa kifo. So ilichukua mwezi 6. Na hii kesi iliharakishwa sana sababu mwindi hata hakuwa anataka hii kesi.
Yeye sababu alipata akapata gari yake, alikuwa amesema ni yeye hataki habari ya kesi. Na lakini polisi wakatuharakisha namna hiyo. Okay, nikahukumiwa kifo. Hebu tuelezee uko 26 years umehukumiwa kifo. Yes. Familia yako ili react aje? Na unajua kitu ya kwanza niliwaficha. Niliwaficha hata sikutaka wajue, yani nilikamatwa. Ingawa sasa yule tulikuwa naye pande ile alikuwa ni babagu mdogo, lakini nilikuwa nazuia sana hii mambo isifikie wazazi wangu. Lakini ilikuwa inabidi yani wajue, lakini walijua kama hii mambo imeenda sana na nimehukumiwa kifo tayari. Na hili jambo hawakulichukua kwa urahisi. Sababu kitu ya kwanza kwa tumbo ya mama yangu ni mimi tu kijana, wale wengine ni wasichana. So jambo hili lilimpiga sana, na pia hata baba na pia hata jamii mzima iliwapiga sana. Nilikuwa kijana mdogo sana. Sikuwa mdogo sana, nilikuwa mtu mkubwa, lakini 26. Sasa 26 si kijana mdogo huyo, anavaa nguo hata ako na boma na watoto kama wawili. So iliwapiga sana na walijaribu. Sababu sasa hapo ni sana ni kwanza habari ya rufani. Rufani wakati huo zilikuwa zinafanyikia, ukihukumiwa hata sehemu zingine ilikuwa inabidi upelekwe Kamiti, kwa sababu ya hapo ndio kulikuwa kwa watu wa Kodemu walikuwa nawekwa. Na ndio nikapelekwa Kamiti hiyo 92. Hebu sasa tuelezee wakati uliingia Kamiti. Najua ulikuwa unajua Kamiti ni jela kubwa, ni jela ya criminals wenye wamecommit huge crime. Tuelezee siku yako ya kwanza pale ndani ilikuwaje? Siku ya kwanza haikuwa rahisi. Lakini pamoja na kwamba haikuwa rahisi, wakati tulifika ndio nikakuta watu ambao walikuwa wamekaa na watu wakatolewa, wao wakabaki, na wakajua mwenzetu ametolewa lakini si kufa na hajaenda nyumbani, ameenda kunyongwa. Hivyo walitufariji na wakatuambia msijali, saa hii hakuna kuuawa tena, hatutakufa. Na kulingana na vile tuliwakuta ama niliwakuta, nikaona kumbe hata kuna watu wengine, si mimi peke yangu. Na nikajipa nguvu sababu hata wao wanasema hakuna kufa. Lakini nilikuwa na uchungu mwingi ninapokumbuka yani kushikwa kwangu. So nilikaa na uchungu huu kwa muda mrefu. Hata wakati wa rufani ya kwanza, wakati imekuwa dismissed, bado nilikuwa na uchungu mwingi sababu ya huyu mwenzangu. Rufani ya pili naye ikakuja, bado nikawa na uchungu mwingi. Na rufani zote zimekuja kuisha 97 mwezi wa 9. Sasa kuanzia 98 nikawa a convicted condemned prisoner. Na sasa hapo ilikuwa ni kugojea tu petition ya rais aseme ukufe ama uishi, lakini uishi kwa maisha. Nilituma hiyo petition na ikakuja kurudi 2003. Maisha ukiwa pale condemned ilikuwa je? Hebu tuelezee maisha kila siku ilikuwaje? Maisha pale wakati huo ilikuwa ni ngumu. Sababu kitu ya kwanza huruhusiwi kutoka nje. Huruhusiwi kutoka nje? Maisha ni hapo ndani. Na ni mahali pana dhihaka mingi. Sababu ukishaingia hapo wakati huo hata wale askari unakutana nao wanakuambia sasa, unaona hiyo mlango umeingilia, si lazima urudie hiyo mlango. Wewe mlango yako ni ya nyuma, na tena hutoki mchana, utatolewa usiku kama umbwa. So kuna tumambo kama tule dhihaka. Na ni kwa sababu naye tabia ya wale wamehukumiwa kwa wakati huo, kuna watu wengine yani kichwa inakaa kama imeruka. Hivyo wakati wote ni violence kati ya mfungwa na askari. Askari akitereza tu aongee mambo mabaya kuhusu, wote wanaingilia sasa yule askari na matusi na mambo kama hayo. So tulikuwa ni kukaa ndani kwa ndani. Hata chakula huwezi kutoka nje uende ukaichukulie nje, inazetu tu mpaka kwa mlango. Ulikuwa mlango inafunguliwa. Hukai kwa seri yako ukiwa peke yake, unafunguliwa, mnakaa kitu kama watu watatu, 5 hivyo. Chakula ikifika kwa mlango inakuja inafunguliwa, na milango tena si milango ya kawaida, milango ya grill, ndio yani askari ya kuone mzuri. So chakula ikifunguliwa unaingiza ndani. Ni maisha magumu. Na kule sababu yani hawataki yani mahali mtajibishana. Sasa ilikuwa rahisi. Kama unataka kuoga, unaning'iniza tayari kwa mlango. Sababu ni grill. Askari anakuja anajua yani hapo kuna mtu. Si unaona hawataki yani ile interaction. Anataka tu hata kama inawezekana muongee tu na mikono lakini msiongee na mdomo. Unaweka tawero hapo. Anajua hapo kuna mtu anataka kuoga. Sasa ataenda akiangalia nani aliweka akiwa wa mbele. Ndio anafungulia huyo kwanza.
ukioga ukirudi anafungulia mwingine hivyo hivyo. Kama ni choo, unataka kwenda choo, unaweka tissue kwa hiyo tu grill, anakuja anauliza nani nilikuwa nataka kwenda choo, unachomoka, ukirudi mwingine naye anaenda hivyo hivyo. Kama ni jua, si lazima tu wote, si lazima. Kuna wakati mwingine wanaweza kuja waseme yani hakuna security ya kutosha, hivyo jua mchana huu hamtaota. Kuna wakati mwingine wanakuja labda yani mwingine yani yako na roho mzuri, unakuta amewafungulia kitu kama dakika 15, muoge na mfanye shughuli zenu. Dakika 15? Dakika 15, na hiyo 15 sasa ni ile ya ziada, sababu unaweza kukuta mtu mwingine anapea dakika 5. So itadepend na nani ameingia. Na utafanya sasa nini na hiyo dakika 5 ama 15? Na unajua hiyo unaona kama ni mzuri sana, sababu yani ni kutoka tu yani upigwe na kale kahewa ya hapo nje na kuota hiyo kajua. So maisha ni hayo. Haikuwa maisha mazuri, na ninashukuru ni kwa sababu mambo inaenda ikibadilika. So maisha pale si maisha mazuri, na hasa hako ka territory ya condemned prisoners haikuwa sehemu mzuri. Mahali haikuwa inakaa, sababu kwanza hapo ndio watu wananyongewa. Sasa kitu ya kwanza uko na stress hizo, isipokuwa naye yani hukai katika hali ya kuikumbuka sana. Lakini kuna wakati sasa kama hakuna story na umekaa peke yako, unaanza kukumbuka hiyo mlango niliambiwa si lazima nirudie hiyo. Yeah. Ile possibility kubwa ni ya kuingilia na huko na nisirudi. So hiyo mawazo mpaka ikukujie. Lakini wakati huo kinyonge ilikuwa imetolewa? Wakati huo kinyonge ilikuwa imetolewa. Others wale walikuwa wamehukumiwa mwisho, wale walikuwa wamenyongwa mwisho ni 87 wakati wa kina Ochuka. Na kuanzia wakati huo watu sasa wamekuwa wakiwa wengi, wanapewa msamaha, wanakuja maisha. Hebu tueleze Kahiga, juu umesema life ya prison ilikuwa ngumu sana na iko na challenges zake. How did you survive? Like unajua kuna ile lazima sasa ukuwe smart, ujue hapa I'm dealing with criminals like me. Kuna wenye ni innocent, lakini kuna wale pia wamefanya hata bigger crimes kunishinda. Na niko na hopes za kutoka maybe one day. So I have to live. How did you survive? Kulingana na malezi yale nilikuwa nimelewa, ilinisaidia. Sababu kitu ya kwanza nilikuwa namuogopa hata Mungu. Hata wakati ninafanya huu uhalifu, bado kile kicho kilikuwa ndani yangu. Nilikuwa nasikia kuna kitu ndani yangu. So tena nilikuwa nimejua kukaa na watu hata kabla sijaingia kule, nilikuwa nimeinteract na watu hata upande wa nje. Kitu ya kwanza nilikuwa nimesomea boarding, hivyo hata kule sasa nilikuwa nimejua kuhandle watu yani tofauti. So wakati nilifika mahali pale na kuigiana na hawa watu, igawa wakati huo sijajuana na Mungu, lakini niliweza kuishi mzuri. Kitu ya kwanza nilijua kusema pole. Kitu ya pili nilikuwa najua kuomba, afande ninaomba, sababu hiyo ndio lugha ya kule. Igawa hiyo lugha haikuwa kwa wengi wale wamehukumiwa kifo, lakini ilinisaidia sana kwangu mimi. Afande nisaidie, tafadhali, naomba jambo hili na hili. Naomba msamaha. Hiyo kitu imenisaidia sana. Although kwa saa hii haiko, lakini wakati huo, wakati wa ukaswa, hiyo kitu imekuwa. Ninashukuru ni kwa sababu ile malezi nilikuwa nimeelewa, nilikuwa nimeendea katika hiyo chano ya naomba msamaha na nisaidie, tafadhali. Hiyo yani ilikuwa kwa kinywa changu. So maisha kwangu imekuwa rahisi, ingawa niko kifungoni. Lakini maisha ikawa rahisi sana. Sasa kwa hiyo familia walikuwa wanakuja kukutembelea? Familia walikuwa wanakuja kunitembelea. Na in fact wacha niseme hata wakati niko huko sasa, ile kitu ilikuwa inaniumiza ni kuona kumbe igawa nimehukumiwa ama igawa nimefungwa, sio mimi nimefungwa. Wale wamefungwa sana ni wale wako nje. Sababu wakisikia tu, hata kama walikuwa wamekuja jana na wasikie kuna ugonjwa imetokea jela ama kuna watu wamepigwa jela fulani na huko ndio niko, utawastukia wamekuja kujua tu kama niko. So wamekuwa na mzigo huo wakuja kunitazama. Wamekuwa na mzigo huo na siwezi kuwaraumu, sababu pale wamekuwa supportive. Hebu tueleze the worst experience you have ukiwa pale ndani. Kuna nyingi na hasa ile imenistua ama ile nishakutana naye mbaya zaidi ni kuona mfungwa akiwa mfungwa mwenzake. Alimuulia huko ndani? Anamuua tu, tukiwa kwa laini ya chakula. Tumepangana, tunaenda kukula,
na tumesimamia wakati huo, mimi ni trustee, tumesimamia watu wanakula chakula, na mtu mmoja akasimama mbele ya laini. Mfungwa mwenzake akiwa ameinama akichukua chakula, alimtokea kwa upande wa mbele na akamdunga. Na sikitika ni kwa sababu huyu mtu alikufa, na alimdunga, si hata tunaona kama ni mchezo tu, na akamdunga kisu kama 3. Huyo mtu amekufa tu hapo hapo. So hiyo kitu mpaka saa hii wakati mwingine nikikumbuka naona nasikitika, sababu sikutarajia jambo kama hili. Mahali tuko na tena kuna mtu mwingine hajali. Unaona hawa watu wenye wanafanya crime wakiwa ndani, hata wana bahati sana, sababu ile crime za kwanza huwa zinawaachilia, lakini sasa nabaki yani na majuto ni kwa sababu tayari amejiongezea ingine. So ile ya kwanza inaweza kuwa hata iko karibu kumwachilia na amefanya hiyo ingine. Sasa hiyo inabidi yani abaki huko, ni kwa sababu ya hiyo yenye ametenda sasa akiwa ndani. Na wengi wamebaki namna hiyo, wenzao wanasamehewa hata na msamaha wa rais, na anakuwa jina yake iko ndani, lakini kwa sababu hakuna crime mwingine inabidi abaki sasa mahali hapo. Sasa wale ambao wamereform wale wamereform wanaenda, lakini yeye anabaki sasa akiwa huko kisafu hiyo ya ile ametenda akiwa gerezani. Na maisha yake huwa mazito, sababu hata huko jela kuna sehemu zingine yani nazo zinaitwa jela. Hivyo wakati amecommit crime kama hiyo, yeye tena anakuwa isolated. Na akiwa isolated sasa mahali ameenda ni kama tuseme ni kama mahali ya punishment. So huyo mtu tena ni kama ametengwa na jamii ile, tena alikuja akakuta huko ndani. Ni kama ametengwa na jamii mara mbili. Ile ya nje Kenya, ya hapa ndani jela, sasa naye ako jela nyingine sasa. Na hapo sasa mambo ni tough, mambo ni tough kuliko ile ya huko kawaida. Na nataka utuelezee the first day, kwa sababu najua hapa nje interactions ni different na ukiwa pale ndani. The first day familia yako ilikuja, wakakuona in uniform, wakakuona maybe umefungua pingu. Nini ilikuwa ina go through your mind then? Wacha niseme kitu kimoja. Unajua ukishaingia huko jela na ukae siku 2, 3, 4, 5, sasa mambo inaanza kubadilika kimawazo na hata kuingiana na watu. Na wakati mwingine hata unasahau ni kwa sababu unaona nakube tuko wengi. Sasa unachukuanga uamuzi na ule wingi wa watu. Lakini wakati sasa umeenda mahali pale kuonana, kitu ya kwanza utakutana na labda ni mzazi, na si mzazi tu, wazazi wa kike, aidha ni sister ama ni mama. Hao ndio wengi wanakuja kuona watu kule. Sisi wanaume tunakuanga sijui ni roho ngumu ama ni nini. Mambo si sana ukute yani mtu anaonekana na baba yake ama na ndugu yake. Sana ni sister ama mama ama bibi. Sasa akija, unajua kitu ya kwanza atastuka, sababu kama wakati huko Kodem hugeenda kuonana tu hivi, unafunganishwa na askari. Ila unafungwa na askari pande hii na unafungwa na askari pande hii. Mmefungwa pingu nyinyi wote? Umefungwa pingu nyinyi wote. Sasa utaongea hawa watu kwanza ni wakikuona, unakuta hata kuongea kuna washinda, machozi kwanza inatiririka. Sasa hapo ndio unaanza kujiuliza hii na kwani kunaendaje? Sasa hapo unaanza kujirudia na unaona kweli hata kile kitendo nilitenda hakistahili. Inakupiga sana. Hata wakati mwingine unaomba wewe ukiwa huku ndani afadhali wasikuje. Sababu hata wakati wamekuja utakuta sehemu kubwa ya maongezi ama ile muda mmepewa hamtaweza kumaliza mzuri, sababu kwanza atalia, umpe nafasi kwanza alie, na in fact hata wakati mwingine hata nawe unalia. Sasa inakuwa ni kulia. Sababu akikuona hata wao wanajua na huyu mtu hata akiwa ndani amefungwa na kweli alikuwa amekosea, ama hii makosa ilikuwa ni kubwa. So kitu ya kwanza inawapiga sana. Kama mimi kuna dada yangu yani hata hangeweza kuja kuniona gerezani, sababu tumeingiana na yeye ni mtu ana huruma nyingi. Hivyo akija kuniona hata ni machozi tu. Hata mtaongea. Hatutaongea. Kuna babangu mdogo pia. Ni hivyo tu. Akija kuniona inakuwa ni kulia na ile kitu ile love yani machozi inatiririka mpaka anashindwa na kuongea. So haiwangi ni experience mzuri. Na hapo ndio mtu anaanzia. Kama ulikuwa umetenda, unaanza kuona na ile kitu nimetenda na uhalifu si kitu kizuri.
kama watu ni kulia wanalia, na hawalii ni kwa sababu wao wamehukumiwa, ni kwa sababu ya ule upendo wanaona, na kile kitu kimekuunganisha, kimewaunganisha wewe na wao, ni kitendo kibaya. Sababu pia hata wakati huo naye, unajua diwani akufikie mahali anakuja kukuonea, kuna yale anapitia, kuna vitisho, kuna kupewa limitation ya mambo yale unafaa kuambia mtu wako. Kama kuna mtu amefariki, yani msimuambie. Kama kuna jambo, yani kama shamba watu wamegawana kule nyumbani, na kama unaripoti kama hiyo usilete wapi. Kwa nini? Usilete, sababu sasa wanaona, unajua kama umehukumiwa kifo ama kama umefungwa, wao wale wanachukua, yani ile mambo ukiyapata ukiwa jela inaweza kukuletea stress ama inaweza kukuletea mambo kama hayo. Na unajua sasa ukiwa na mambo kama hayo alafu askari mfanya nini, unajua upande wa security haileti picha kamili. Sasa wao wanataka yani kukudefend, ili hata unajua unaweza hata kuwa violence sababu yani ya kitu kama hiyo. Ya hasira. Hasira. So walikuwa na defend sana. Hawataki yani wabie mambo mabaya yamefanyika kule nyumbani. Baada ya rufani zangu kwenda na kuisha, na presidential pardon ikakuja, nilianza kuona mwangaza. Na wacha niseme mwangaza umekuja wakati mzuri, sababu mchungaji alikuwa ametuahidi kuna mambo mazuri inakuja. So katika imani yangu ikajengeka sana, na katika hali sasa ya kumtumaini Mungu ikawa sasa imeshika zaidi. Na tulipofika tu 2003 ndio tukapata msamaha, tukakuja Maisha. Sasa Maisha, unajua kuwa kodemu hujaruhusiwa kufanya kazi katika industry kama section tofauti. Na sasa upande huu wa Maisha, mfungwa kile kitu inaangaliwa sana ni kile kitu kimekusaidia, ni yale masomo umesoma kwa vocational training. Sasa mimi niliingia carpentry, na baada ya kuingia carpentry nimeendelea naye, nikafanya grade 3, grade 2 na grade 1, nika specialize na hiyo. Na jera kuna vitu 3 inatumika sana ni kubadilisha. Kuna hiyo training, vocational training, kuna pastoral, na kuna shule. So hawa watu wote wametumika, na ninashukuru ni kwa sababu kwa upande wangu haikuanzia ile vocational training. Ilianzia ndani. Hivyo hata hizi zingine zilikuja zikiwa zinaingia tu kwa haraka. So upande wa dini inasaidia, sababu kwanza inaguza na kule ndani unajifahamu, na unafahamu mahali uko na mahali unaelekea. Na tumaini wakati limekuwa jingi, nilianza sasa kusoma hata mambo ya theolojia, nikaanza kusoma mpaka mambo ya counseling, najifunza habari ya HIV na vitu kama hizo. So nimesoma hizo, na kukawa sasa kuna kitu kinaitwa, kuna body ya Power of Mercy. Pia ni presidential pardon, na wao wanahusika sana na wanapenda sana, ni wale watu wanawashughulikia ni wale watu wamemaliza mambo yao ya koti, na wanataka sasa ni msamaha wa rais na clarification za mtu kama huyu. Ya kwanza, lazima uwe huna mambo ya koti. Ya pili, lazima uwe na documents zako ya zile vitu umejifunza mahali pale mkiwa ndani. Ya tatu, mpaka watu wako wao wanakukubali. Na ishara moja kuonyesha watu wako wanakukubali ni how frequently they come to see you. So hii kitu ilinisaidia, sababu jamii nayo haikuwa imeniwacha, wamekuwa wakija na kunitazama. Walikuwa wamekuja, wanaweza kuja monthly ama kitu kama fortnight. Na ninashukuru ni kwa sababu pia hata wakati walikuja na wakanihoji, si safari moja, lakini sikuwa nimefikia kiwango cha kuachiliwa nao. Tukiwa tunangojea hawa watu wa Power of Mercy, kukatokea resentencing
pia ya wale watu wamemaliziwa na koti. Na watu wakawa wameandika na nikawa nimesita kidogo, sababu nilikuwa naona kama ni Power of Mercy tumemalizana nao. Hivyo dakika yoyote wanaweza kuniachilia. Sasa ilifika mahali serikali tena kukaa na upinzani, ni kwa sababu walisema ni kama kuna ufisadi pale kwa Power of Mercy. Ni kama kuna watu wanaachiliwa through back door. So tukiwa tumeandaliwa vile tutatoka, ofisi ya DCI ikaleta shida. Na ikawa sasa kwanza tuchunguzwe, na tukakuja tukachukuliwa vidole. Na tumaini likazidi kuwa kubwa, sababu sasa sisi tumeona ilikuwa imepingwa, lakini sasa tumechukuliwa vidole, tukaona mambo inaenda kuwa mzuri. So tukakuja tu Power of Mercy. Mimi nikawa nimengojea tu Power of Mercy, sijaandika hiyo sentence, na ikawa imeachilia watu wengi sana. Lakini baadaye nilikubali kuja kuiandika, na ikawa ninaona tena mambo yamezidi kuwa mazuri. Na niseme niliandika 2021 kitu mwezi wa 4, na 2021 mwezi wa 7 process ya hearing kaanza. Tumekuja mara state council hayuko hivyo, lakini kwenda kufikia mwezi wa 11 ikawa nimemalizana na koti. Na judgment nikapewa mwezi wa Disemba. Judgment ile nilikuwa naenda mwezi wa Disemba iliruka, na nikapewa mwezi wa pili. Sasa ni kwa vile watu walikuwa na hamu yangu, hata wale watu wa nyumbani ni kama walivunjika moyo, na igawa walivunjika moyo, nikawahimiza na nikaomba tu wangoje, sababu mwezi wa pili si mbali. Na in fact kufikia mwezi wa pili tarehe 16 ndio mambo yangu ikawa sorry. Nikaenda kotini, nikasomewa judgment, na ikawa niko huru. Hebu tuelezee, wakati jaji alisema Kahiga uko huru, ni nini ilikuwa ina go through your mind? Ulikuwa unasikia vipi? Unajua, wakati nilifanya hii sentencing 2021, nilisikia huko ndani mambo imebadilika. So sasa akili yangu ilianza kutoka jela wakati huo, na nikaanza sasa kuona nje. Na sasa hata wale watu nilikuwa nao wakaanza kuona hata mabadiliko kwangu, sababu sehemu zingine zilikuwa nimeshika na nilikuwa na hudumu, nikaanza sasa kuzidelegate kwa watu wengine. So akili yangu ikaanza kutoka ndani na ikaanza kufika nje. So hata wakati ninasomewa hiyo judgment, mimi nilikuwa na uhakika, hata wakati nilifanya nikasemekana sana ni judgment, nilisikia kule ndani, yani nilikuwa ninaenda. So mimi ukaenda kusomewa ni kama tu kuja kuambiwa sasa ni kama wewe enda tu. Sababu mimi ndani nilikuwa nimetoka sasa jela. Nilikuwa nimetoka jela kabisa. So hata yule askari tulikuwa naye akaniuliza, "Ai bwana, na hata huwezi hata kusmile." Sasa nikamwambia smile ya nje hakuna, lakini ndani nilianza smile wakati nilitangaziwa judgment. So hata wale walikuwa hapo, sababu walikuwa watu wengi, walishangaa. Hata kufurahia ni kama ani hafurahi. Sasa wengine wanachukua ni kama nimechanganyikiwa. Lakini kweli ni kwamba mimi nilijua ninaenda nyumbani, na nilikuwa na uhakika. So sikuichukua na surprise. Lakini sasa mahali kulikuwa na watu walishangilia na wakafanya ni nyumbani. Sababu hata wengine nasikia wakati walipewa hii ripoti, lakini hata akiwa kwa shamba, sasa majirani walikuwa naona tu, yani mtu akiwa ameinua mikono kwa shamba, mwingine ameanguka, wengine ni duru. Sasa watu wakija wanauliza ni nini? Hapana, mtoto wetu ameachiliwa. So kulikuwa na hiyo shangwe. Umepata freedom yako. Yes. Ndio unatoka sasa kwa gate ya Naivasha. Yes. Maximum prison. Yeah.
How was it like? Sasa hapo ndo nijua ni kweli ni vile nilikuwa nimeona ninaenda. Kitu ya kwanza nilala nje ya jela. Kuna mchungaji mmoja kani accommodate kwake. Nikalala nje ya jela. Nikaamukia. Sasa watu wangu walikuwa kuja jela, kanisa la jela, kwanza tuwe na ibada. Ndio sasa tutoke pamoja. Sasa sisi tukitoka kwa mchungaji tukija kwa kanisa ya jela, nilikuta tayari wengine wamefika, hasa dada zangu. Sasa ile furaha ilikuwa hapo. Ilichukua kitu kama dakika 30 tukigojana na wale wengine. Wengine wakiwa wanalala chini ni kulia wanalia. Hasa dada zangu walilia sana. Wale watu wote walikuwa hapo, hata mimi nikasikia machozi. Lakini nikashukuru Mungu ni kwa sababu niliona jambo lingine ambayo sikuwa nimetarajia nilitokee namna hiyo. Unajua kuna kule kitu unawaza vile kunaweza kuwa na kufika vile kesho asubuhi kutakuwa. Niliona jambo la ajabu. Nikaona watu wako na upendo mwingi, majirani, marafiki, wengine tulikuwa tumesoma nao, wamekuja na wameingia mahali pale. Kuna grupu sahihi na zingine ziko kwa WhatsApp na vitu kama hizo. Sasa nilikuta ni wamepigania, kuna wale tulikuwa tumesoma nao kama kule Wanjohi, nikakuta wako huku wamewakilishwa. Wale watu wa area kwetu Malewa nao wako na WhatsApp yao. Nao yani wamenigojea mahali pale. Familia nao wako na yao, na nikakuta ni wamezingira mahali pale. So niona jambo la ajabu sana. Hata nikaona ni kama vile yani mtu amekufa na amefufuka. Sababu mwingine hata anataka kusikia kama ni mimi, hata mkono anashika anauliza ni wewe. Sababu kule gerezani unajua ni ngumu wakati mwingine yani muhagiane mzuri yani usikie. Hilo jambo upendo huu ukanishinda. Hata kwa saa hii siwezi kusema. Ninakosa maneno ya kusema. So niliona jambo la ajabu. Sasa hapo hiyo scene ya kutoka jela na kupokelewa na watu wangu. Na kutoka hapo sasa tukafika nyumbani. Sasa nyumbani ndio nikakuta tena nikashindwa. Wazee, vijana, wale ninajua na wale wengi wamezaliwa bila mimi kujua. Nilikuta akiwa wamejaa. Na nikafurahia sana. Ingawa mpaka saa hii bado nina changamoto zile yani ya kujua watu wengi, sababu wale wengi ni wale sijui. Wengi wale nilikuwa najua nimekuta kama marafiki wamekufa. Kuna wale wamebaki pia. Naona ni kama wazee hivyo na bado wanang'ang'ana na maisha. Mtu elezea, 31 years it's a lot. Na mambo mengi imebadilika sana. Wakati ulikuwa unafungwa, President Moi ni alikuwa president. Na hata amemaliza term yake. So a lot of things imechange over all those years. Tell us, ni vitu gani ambazo ulikuwa unapatana nao unashtuka? I'm pretty sure maybe ulikuwa haukumbuki nyumbani vizuri. Tell us more about that. Sasa nimekuta mambo yamebadilika sana. Hasa mijengo kama ili ya kwetu mimi sikuwa nimewacha rami. Na wakati nimepitia njia hiyo kutoka Naivasha, sisi tukarudi Gilgil kwa nyakati zile. Lakini sasa hata wakati tumetoka geti ya jela, nikaona watu wamerudi kama wanataka kurudi pale wa Nairobi. Kusonga kidogo nikaona tumeingia na Kinangop. Na hakuna mahali niliona rough road. Sasa kutoka Naivasha jela kuzunguka tu kwenda mpaka ni upande wa Donyojero, kupitia huko tuje mpaka Mawingu, kupitia Miharati. Sasa huko hiyo sehemu yote niliona ni lami. Alafu nikakuta watu yani kumebadilika mijengo, watu wamejenga yani nyumba zimekuwa ni kama vijiji. Alafu watu wamepanda miti. Mimi hata kama ningekuwa naongoza watu kutoka sehemu inaitwa Miharati kwenda kwetu, nilikuwa nimeona kama wakiona kama nimechanganyikiwa masujui nyumbani. Sababu vile niliwacha yani kulikuwa hakuna miti mingi. Na ingawa barabara inakaa kama ndio hii, lakini hata nikitafuta maboma zingine zile nilikuwa najua, ninakuta walihama karibu na barabara wakasonga ndani. Sasa nikitafuta hapa nakuta hapa ni miti, pande nyingine ni miti. Sasa inakaa ni kama ningekuwa shamba ilikuwa divided ikauzwa. Wengine wameuza na wengine kama boma ilikuwa na vijana kama 6 wamekanja hizo nini na wamejenga sasa tu nyumba. Sasa ninachanganyika na ni hapa kweli Masi hapa. So nilichanganyikiwa kweli
lakini uzuri si mimi nilikuwa naongoza, kuna wale walikuwa naongoza. Akifika nyumbani ndio nikaenda nikakuta sasa mambo imebadilika sana. Mambo imebadilika. Sababu hata kama saa hii dada zangu niliwaacha ni wakiwa wanasoma, wamepata mambo hata kama hapa sasa niko na dadangu pia yule ananifuata mara 2. Na pia nimwacha kama anasoma. Lakini sasa nikiangalia vile Mungu amewabariki na wako na watoto, wako na bwana, amewabariki na mali na nini. Nashukuru Mungu. Nashukuru Mungu. Na sitaki sasa tena niangalie, unajua kuna kule kuangalia na unakuwa katika hali ya kuona kana kwamba watu wameenda sana. Kuna mambo sitaki niangalie, sababu ingawa mambo imeendelea sana, kuna jambo hili la kuona kana kwamba nimebaki nyuma sana. Sitaki kuangalia na mtazamo huo. Kwanza kitu ya kwanza nikiona hata vile watu wamebarikiwa, nashukuru Mungu. Ni kwa sababu ninajua huyu Mungu pia hubariki. Mimi naye ninasema ninaanza sufuri, sababu hata boma sikuwa naye. Sikuwa na boma. Lakini nashukuru Mungu ni kwa sababu ninaanza safari nikiwa sufuri katika kutazama kwa mwanadamu. Lakini ni sufuri nzuri, sababu yani iko na Yesu ndani yake. And Jesus is everything. So ninajua nina boma, nina shamba, nina makao mazuri na future yangu itakuwa mzuri. So ninaye furaha. Ingawa changamoto ziko katika hali ya kutazama. Lakini nashukuru sababu kila kitu kitakuwa mzuri. Kahiga, najua umepata freedom yako na uko na plans. The things maybe unataka kufanya kama Kahiga. Kuna zile mambo ambayo hata from the knowledge yenye umelearn ukiwa prison, uko na plans gani? Kitu ya kwanza, ninatamani watu yani watoke katika jana yangu na wajifahamu. Sababu jana yangu haikuwa mzuri na ningelipenda wasome na jana yangu. Jana yangu ya miaka 31 ilichukua dakika 5 kupanga. Dakika 5, 5 minutes kupanga. Sababu ya pesa kidogo ambaye nadhani hata hatugefikisha kila mtu 50,000. Na hiyo dakika 5 imeniharibia miaka 31 uamuzi. Na kwa saa hii nataka nikuhubiria hawa jamaa na kuwaelekeza ya kwamba wasikubali kwenda kusoma na kitabu yao, wasome na yangu. Miaka 31 na kile kinasababisha ni dakika 5. Sasa compare uamuzi anaenda kuamua na dakika 5, angalie sana asiamue maamuzi kama yale niliamua. Sababu yale maamuzi niliamua imeniweka kwa machungu muda wa miaka 31. Na tukihesabu sasa hasara zile nimepata katika macho tu ya kimwili, kuona tu ile tunaona sasa. Mimi nikitoka katika uhuru, wakati uhuru wangu yani ulifika mwisho. Ama wakati ninyang'anywa uhuru sababu ya maamuzi yangu mabaya. Niliwacha babu yangu, nikawacha mama, nikawacha baba na watu wengine wengi. Nikiwa gerezani huna uhuru wa kwenda kuwazika hata wakifa. So kuna kule kupoteza, na inakuwa ni kupoteza kubani, kwa sababu hutaruhusiwa kwenda kuzika kama babu yako, mama yako. Umeenda na umerudi yani umewakosa. Sasa ile ni hasara kubwa. Na kama hungependa, kama mtu hangependa ni kupoteza mzazi ama mtu wake wa karibu na asiende kumzika, ni kuondokea uovu. So ninataka ni wasome na mimi. Sitaki mtu arudi kule. Na kusoma na mimi ni kukutana nao. Wale ninakutana na watu tangu nitoke, nimekutana na watu. Na mahali nimeenda kama hiyo Malewa Primary School, kulikuwa na siku ya candidates, walikuwa na maombi ya candidates. Na nikaenda na tukaongea nao, na tukaongea mpaka na wazazi. So ninatamani uendelea hivyo, sababu kwa saa hii kama kuna kitu kinahitajika ni watu wajue neno la Mungu na wajifahamu mahali walipo. Ni pia katika hali ya kushauri, kuna hiyo mahubiri ni sehemu muhimu, sababu shida hizi zote zinatoka moyoni. Moyo ukiwa umetulia na ukiwa yani kuna kile kitu
kinafaa kuwa moyoni, hakuna siku utasikia watu wanaua na watu wanapigana, watu wanaibiana. Hapana, sababu kuna kule kujifahamu kama moyo wako umeweka kile kitu kinastahili. So neno la Mwenyezi Mungu pia nitaendesha. Na ni kwa sababu pia ninahitaji kufaa na kula na niko na jamii yangu. Na saa hizi sitasema ninaenda na nifungue kanisa dakika hii. Yeah. Nina vocational training. Ninatamani kufungua hata kama ni workshop. Ndio hata wakati ninazunguka huko na huko, ninajua workshop pia kuna kitu inalete. Ni kweli. Na ninaamini ya kwamba Mungu atafanikisha. Ni kweli kabisa. Ninatamani. Sababu hata sasa kuna mafundi wengi wametoka na wanatamani tufanye kazi pamoja. Kuna mafundi wengi wametoka na wao hawana uwezo ule wa kuweka workshop. Na si hapo peke yake. Wengine walitoka zamani lakini hata hana tools za kufanya. Na huyu mtu ni very slippery sababu dakika yote anaweza kujikuta tena kwa uhalifu. So lengo langu kubwa, Mungu akinifanikisha, hiyo workshop ikifika mahali, tutasaidia na hata na wale wanatoka huko. Na pia hata wale wengine hawana kazi. Utakuja na ajifunze kazi hapo na tuendelee kujenga taifa. So hiyo ndio maoni yangu na maono yangu, yani ile niko nayo kwa dakika hii. Lakini sehemu nimetamani sana hata kufanya kazi, ikiwezekana, ni huko ndani mahali nimetoka. Yeah. Sababu kuna kitu kimoja nilijifunza huko. Kuna vijana wadogo. Na wakati niliingia huko niliwachukua kuwa ndugu zangu. Na kuna kitu wanahitaji. Hapa labda ni serikali haijajua. Wachungaji wale wako hawajajua. Lakini ni kwa sababu nimekuwa ndani yao na katikati yao. Na umekuwa mmoja wao. Ninajua mahali tunaweza kupitia na wakabadilika. Na hata huko nje, wakati ninakaa na ninaishi nikichukua ni kijana mdogo kuwa ndugu yangu sababu mimi sina ndugu mwingine. Sasa huyo ndiye ninachukua ndugu yangu. Na wakati naona akiingia katika shida ninasikia uchungu. Sababu ninajua dhamani ya kijana ama dhamani ya mtu kijana. Na asipofanya maamuzi mazuri kwa wakati huu, ninaona ni kesho yake vile inaendelea. So ninataka kuwawinda kabla hawajafika huko. Yeah. Nashukuru kwa upendo wenu na kunikaribisha mzuri. Na zaidi ya yote mkumbuke jambo hili. Sijachelewa. Yenyewe. Sijachelewa. Kamwe hujachelewa. Kabisa hujachelewa. Usione maisha ya kuenda miaka kuenda. Ninatamani hata mimi kuwa na boma. Na hivi karibuni najua Mungu atanipa yule anayestahili. Atakupatia. Mungu wetu ni wa maagano. Na ni lazima ahadi zake zote atatimiza. Amen. Na tena neno linasema ati miaka 1000 years kama siku moja kwake. Kwa hivyo atakubarikia double. Na Kahiga, kuna watu watawatch hii interview, this conversation yenye tumehave, na watataka kuongea na wewe, watataka maybe advice, watataka kujua like kama ni mtu wao ameachiliwa, how to deal with it, ama mtu wao mwenye ako ndani, how to accept the situation na kumsaidia tile katika njia ya kureform. Wanaweza kupata namba gani? Kwa dakika hii niseme nimekuta mambo ilibadilika sana. Simu mimi kule ndani sikuweza kuitumia. Ni kwa sababu saa hii ndio nimepata simu lakini bado sijaiweka kwa kichwa. Okay. Lakini itawekwa tu kwa nitapeana baadaye. Sawa, so tutanipatia tu baadaye and then tutaiweka hapo kwa screen. Nataka kuongea na wewe anakupata na hiyo namba, si ndio? Sawa. Na nimeshukuru sana kwa kutupatia huu muda, umeshare story yako na najua watu wengi watalearn from it and you will tell me people are going to call you watu wenye ambao relatives wao wameshikwa. Kwanza vijana wadogo, I tend to see that a lot and I hope they get to watch this story and learn from it. That is my hope and prayer. That mtu atawatch interview yako na ataguzwa na afikirie kama ni crime alikuwa amepanga, no matter how small it is. Jua umesema 5 minutes cost you 31 years. Just 5 minutes. Uamuzi tu wa dakika 5. Cost you 31 years. But the fact that umetoka, because ni pia wengi ambao wanaingia pale ndani na hawareform. But you Kahiga uliingia, bado ukamkubali Mungu, hakuna time ulisema mimi sitaki mambo ya Mungu, you followed the rules ukiwa pale, ukasaidia hata wengine. I know you're going to go far, so thank you so much. Asante sana. Asante. Welcome.